si Sam toka Palamu. Nauza mitumba ndio biashara yangu hiyo. Lakini wakati huu ni kwa sababu ya hii ugonjwa la corona COVID-19 ndio imesababisha paka sasa hii kukosa biashara kuchini sana. Kuna kitu tunachopata cha muhimu sana. Si kama mwaka jana au mwaka juzi vile Ramadhani ilikuwa nzuri. Sasa hii imekuwa yani sima mambo zangu sima nzuri kabisa yani tunapata kidogo kidogo ile ya kula tu. Wakati majumba mengi tunashindwa kulipa kwa sababu biashara kuchini sana. Yani hivyo. Thank you.